Andiko inasema in the book of 1 Samuel chapter 17. Akawa amekaa pale. He was defying the army of the Lord. Waisraeli ni kama mimi na wewe. Waisraeli ni wana wa Abrahamu. Waisraeli ni watu wa ahadi ya Bwana. Kwamba akienda Kitengela atafaulu. Kwamba akiweka chochote kwa mikono yake kitafaulu. Kwamba uzao wake umebarikiwa. Kwamba anayebariki atabarikiwa. Kwamba atakaye kubariki atakuwa rafiki wa Mungu. That is our portion according to the scripture. Lakini tumejikuta katika methali mbaya inaosema kwamba nikaona a big error. Nikaona mwana wa utumwa ako juu ya farasi na mwanae mfalme ndiye anatembea kwa miguu. And then I saw a big error when a slave master was riding on the horse and the priest was riding on foot. This error must be corrected. Kuna mambo tutatumia nguvu zote za Bwana to bring us back to our position. Musa akiamuka atashindwa kwa nini Israeli wanalia. Joshua aliona ukuta wa Jericho ukianguka atashindwa ni nani huyu. For 40 days and 40 nights. Na ingemalizika siku ya 40. Ni kama nasikia leo ni siku ya 40 kwako. Ingemalizika siku ya 40, Israeli walikuwa wasalimike na waseme ni watumwa wa Filisti. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiyo ni siku ya 40 na hautaenda chini, hautaenda chini. Joshua akaambia Bwana, hata kama ni kusimamisha jua na lisimame, lakini siku 40 haitakwisha. Kama ilikuwa 39 na miezi na masaa 11 na masaa 25, nasema Bwana asimamishe, afadhali isimamishwe, isimamishwe, nasema isimamishwe. Lakini hatutarudi Kadhiani na kushindwa, hatutarudi Kangundo, hatutarudi Moranga, hatutarudi ayaya na kal. Simama useme nimekata. Hallelujah. Kuna masaa inafika unakuwa violent in the spirit. Haurudi nyumbani kwa jeneza. Haurudi umefunga vilago vile ulitoka. Haurudi na aibu. Kama you have confessed Jesus, haurudi na aibu. Hatutashindwa, hatujui kushindwa na hatutakubali. Baba yetu hakushindwa. Isaka hakushindwa. Ujaja wa Laban haukushinda Jacob. Na mimi sitashindwa. Nimekataa kushindwa. Hata weke ujanja, Bwana atanipatia divine weapon. Akabambua fimbo ya muruguna. Akasema wakiona wakinywa maji watazaa kulingana. Halalala. Hayayayayay. Can I get people in the spirit? Am I getting somebody in the spirit? Simama saa hii, lakini utakalia kiti kizuri. Utakumbuka mambo haya. Utakumbuka mambo haya. Uko na bidii ya kutosha. Uko na mambo yametamukwa. Umebarikiwa na Mungu. Lakini kuna Gorielo ameketi chini. Anasema hautaingia. Anasema hautaingia. Leo ninasema tutaingia kwa jina la Yesu. Tutaingia.